ukisoma Isaia 52 verse 1 na mstari wa 2. Amka jivike nguvu. Naongea na mtu hapa leo. Simama uamke kwa jina la Yesu. Ujivike nguvu sasa. Nguvu zilikuishia wewe. Lakini leo ninakutangazia kwa jina la Yesu. Amka ujivike nguvu. Kile kilichomaliza nguvu zako, nimekuja kukutia moyo kwa jina la Yesu. Ni zamu ya kuamka ujivike nguvu. Amka ujivike nguvu. Amka jivike nguvu. Amka. Salamini basa, sindio? Amka. Maana mara ya kwanza ulipoambiwa amka, ni kama haukuelewa umeambiwa amka. So kwa mara ya pili unaambiwa amka wewe. Jivike nguvu zako. Sayuni. Jivike mavazi yako mazuri. Jivike mavazi yako mazuri. Ewe Yerusalemu. Mji mtakatifu. Kwa maana tokea sasa utaingia ndani yako. Hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Kwa jina la Yesu. Amka jivike nguvu. Jipambe kwa mavazi yako mazuri. Maana hataingia tena ndani mwako aliye najisi. Soma tu. Sala pili. Jikungute. Haleluya. Jikungute mavumbi. Uondoke. Uketi. Ewe Yerusalemu. Jifungulie nguvu kwa shingo yako. Binti Sayuni uliyefungwa. Jikungute mavumbi. Ni wapi ulipoangukia? Ni wapi ulipolemewa? Sio majira ya kukaa hapo. Inuka, jivike nguvu, jikungute mavumbi, uendelee. Nani alikwambia unastahili kuishi hapo? Ni zamu ya kuinuka. Hata kama uliambiwa uwezi, ni zamu ya kuinuka. Hata kama uliambiwa utafika mbali, walinena wao, lakini Bwana anasema inuka. Azarudia. Sala pili. Jikungute mavumbi. Sasa mtu anayejikung'uta mavumbi basi bado ako chini. Ni mtu ambaye ameinuka. Kwa hiyo kwa sababu ametoka chini, anajua siko chini sasa. Na ni zamu ya kujikung'uta mavumbi. Ni zamu ya kuachana na zilizonilegeza nyuma. Ni zamu ya kuachana na mambo yote. Ni zamu ya kwenda. Mimi nimeinuka. Ni zamu ya nijikung'ute mavumbi na nianze safari. Nimekuja kukutia moyo. Ulipokuwa umeangukia imetosha. Inuka, anza kujikung'uta mavumbi, uendelee. Jikungute mavumbi. Uondoke. Sikia. Ulikuwa chini. Ulikuwa umelemewa. Ukasimama. Maana ulikuwa chini, ulikuwa uwezi. Kama mstari huu wa kwanza. Amka. Jivike nguvu zako. Moja pasa, kuna nguvu za mtu. Pokea nguvu zako. Nguvu zako hazijaenda safari. Nguvu zako hazijachumuliwa na mtu. Nguvu zako zipo. Neno linasema amka. Jivike nguvu zako. Bwana amesema jivike nguvu zako. Nguvu zako bado ziko. Amka kwa lile tatizo. Amka kwa kule kuvunjwa moyo. Amka kwa kule kulemewa. Amka kwa yale maneno. Jivike nguvu zako. Sala pili. Jikungute mavumbi. Sasa mtu ambaye amesikia sauti ya kuambiwa amka, ujivike nguvu zako, ameamka. Na baada ya kuamka sasa, namba 2 ni kujikung'uta mavumbi. Kwa sababu sauti alisikia ya kuambiwa amka, jivike nguvu zako. Bana kwa siku. Sasa ukiisha amka, unajikung'uta mavumbi. Alafu sasa unaanza kuondoka. Maana ngoja basa, baada ya kuamka kuna kujivika nguvu. Na baada ya kujivika
ukijikung'uta mavumbi haukai pale, maana hapo ndipo ulipokuwa umeangukia. Kwa hivyo watu walijua tumemwacha fulani mahali pale ameanguka, tumemwacha fulani hataweza, tumemwacha fulani hawezi kufika mbali. Lakini baada ya kusikia sauti ya amka, jivike nguvu, ulipoamka wao wanajua bado uko chini, wao wanajua bado uwezi. Lakini kumbe wewe ulipata sauti ya amka, na ulipopata sauti ya amka, baada ya kupata nguvu ya kuamka, na wao wanaozibu pesa, na wao wanajua kwamba wako pale. Sikia nikwambie mpendwa, sio wakati wa kutatizika, sio wakati wa kuvunjika moyo, ni wakati wa kujua mahali waliponiacha sipo watakaponipata. Mimi ni wazabu nyingine, maana sauti imeniambia niamke. Niamke. Kwa hivyo unajikukuta mavumbi. Na ikiwa kuna watu watawapelekea ripoti umeamka, wao wakija hawakupati. Soma. Jikung'ute mavumbi uondoke. Uketi. Yerusalemu. Sikia. Ukijikukuta mavumbi, wacha kukaa pale. Ondoka. Nasema ondoka. Amen. Ondokea shida. Ondokea matatizo. Ondokea hali ulizozipata. Ondokea kuvunjwa moyo. Ondokea kuishiwa. Ondokea matatizo. Ondokea kuumia. Unaondoka pale. Alafu unafanya nini? Uondoke uketi. Unaondoka unaketi. Yerusalemu. Ewe Yerusalemu. Jifungulie vifungo. Unajifungulia vifungo. Binti Sayuni. Binti Sayuni. Uliyefungwa. Napenda hapa baba panasema jifungulie vifungo. Soma hapo. Jifungulie vifungo vya shingo yako. Binti Sayuni uliyefungwa. Jifungulie vifungo vya shingo yako. Ewe binti Sayuni uliyefanya nini? Uliyefungwa. Nataka nikwambie mpendwa, kuna vifungo ambao mimi siwezi kukufungulia. Wewe ujifungulie. Kuna vifungo siwezi kukufungulia. Ni wewe utambue ujifungulie. Bwana sifiwe. Amen. Ni wewe utambue ujifungulie vifungo vya shingo yako. Amen. Lakini hizi kadiri msengeni mimi nimezifungua, utakuwa ukiimba hapa. Bwana, sisi tukitembea hivi tunasema tuna mwimbaji kanisani kwa kimataifa. Ndio ndoto za wengine zichipuke za waimbaji wakiiga kadiri msengeni. Kuna vitu mpaka wewe mwenyewe uelewe. Kwa hiyo neno linasema ondoka, ujikukute, na baada ya kujikung'uta wacha kukaa hapa. Kwa jina la Yesu. Na kutangazia kwa jina la Yesu. Hali isikudunishe, matatizo isikudunishe, ulichopata kwenu kisikudunishe. Ni zamu ya wewe kuinuka, ni zamu ya wewe kuinukia wanao, ni zamu ya wewe kuinuka kiroho chako, ni zamu ya wewe kuinuka uende level nyingine kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Soma hiyo mbili. Jikung'ute mavumbi. Jikung'ute. Sasa hapo ndipo panatatiza watu. Hapa ndipo panalemea watu. Lakini neno linasema jikung'ute mavumbi. Napenda vile neno linasema na vitabu vitachukuliwa. Wewe fanya kile unafanya, lakini ujue rekodi zinawekwa. Wewe tembea vile unatembea, lakini jua mbinguni kuna rekodi zinawekwa. Hatuendi hivi kama watu wasioeleweka. Mbinguni tunawekewa rekodi. Fanya dhambi vile unafanya, tenda utakatifu vile unatenda, mbinguni kuna rekodi. Mbingu ina rekodi mzee kanisa. Sisi tulipochumbia tulielewa uchumba. Mimi sistahili kwenda kwa binti nikiwa peke yangu. Lakini leo ulimwengu huu sasa sio dhambi kwa kijana kwenda kwa binti akiwa peke yake. Maana hii mili haiokoki hii. Huu mwili huu hata Yesu akija tutauacha hapa. Hauokoki huu. Ndio unaona ninaweza kutoka kwa madhabahu na nikasengenya bazabenje. Maana mwili huu hauokoki.
mami nani wa kitambo kidogo. Utaniambia wewe ulipokuwa ukichumbiwa, baba alikuja kwako peke yake? Jazwa Roho Mtakatifu. Ulikuwa ukiitwa nani? Catherine. Mbinguni kuna vitabu na neno linasema vitachukuliwa na matendo mazuri yataonekana huko. Leo kuna mtu amekataa kusonga kwa sababu alipokuwa ameanguka bado ako pale. Alipokuwa ameanguka hataki kuinuka. Hata akiambiwa inuka, kama baba Chengo njoo hapa, hata akiambiwa inuka hawezi kuinuka. Anguka hapa baba Chengo. Anguka hapa. Hata mahali alipoangukia. Mahali alipoangukia. Samani mahali alipoangukia, anaambiwa inuka, ana mambo mengi. Siwezi nikainuka, siwezi nikasonga, siwezi nikaendelea, ana mambo. Lakini neno pasa soma. Jikungute mavumbi. Jikungute mavumbi. Uondoke. Uondoke. Uketi. Yerusalemu. Jifungulie vifungo. Sasa ngoja. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Tayari baba. Hakikisha. Jikungute mavumbi. Jikungute mavumbi. Baba utakuja kuinuliwa. Na wewe ukija kuinuliwa kuna mambo utakuwa unasema, kwa nini hutaki kuinuka? Maana neno linasema jikungute mavumbi, uondoke uketi. Maana mahali unaambiwa ukakae ndio kuna baraka zako. Mahali unaambiwa ukakae ndio kuna miujiza yako. Mahali unaambiwa ukakae ndio kuna neema yako ya kuendelea. Neema ndio anaangalia kitu gani? Hii hapa. Na kitu nimeenda hapa. Baba usipoenda kukaa pale, hiyo itakaa hapo. Mpaka neema imeipata. Amen. Kwa sababu Bwana anasema inuka. Soma basa. Jikungute mavumbi. Jikungute mavumbi. Uondoke. Uketi. Ewe Yerusalemu. Nipate watu wataniinulia huyu. Nipate watu watamuinua wakimutia moyo. Hawa njooni hapa baba mumuinue. Mwambie jipe moyo Bwana. Wacha kuvunjika. Katalabo. Haleluya. Amepata watu wanamtia moyo. Ndugu, wacha kuvunjika moyo. Ndugu, wacha kuvunjika moyo. Hii safari ndivyo ilivyo. Hii wanaacha wamemuinua. Endeni. Ondoka sasa. Ndugu, usiondoke, anguka tena. Ameinuliwa. Ameinuliwa. Lakini anasema, anaongea habari za vile alivunjwa moyo. Anaongea habari za vile aliangaliwa. Anaongea habari za vile hakutiwa moyo. Anaongea habari za vile walimvunja moyo. Anaongea habari hizo. Sasa neno linasema inuka. Jikungute. Inuka katika kila changamoto. Inuka katika kila changamoto. Huyu ndugu alihitaji kitu fulani, lakini kitu hicho kiko pale mbele na hawezi akakifikia mpaka atakapopata nguvu. Ainuka. Amen. Niseme kitu. Amen. Amen. Anaambiwa baba Chengo inuka. Muujiza wa ndoa yako uko pale. Muujiza wa mke wako uko pale. Baba Chengo uinuke. Lakini hapo ndani vile nilivyovunjwa moyo, vile nilivyoteseka. Mimi sioni. Mimi sioni. Nilipoumizwa sioni. Lakini Bwana anamwambia muujiza wa ndoa yako uko pale. Muujiza wa ndoa yako. Muujiza wa ndoa yako kwa sawa. Uko pale. Yameinuliwa. Alienuka. Ataupokea. Ataupokea. Sasa naomba uinuke. Soma basi. Jikungute mavumbi. Jikungute. Anza hapo vizuri. Jikungute mavumbi. Jikungute mavumbi. Uondoke. Uondoke. Uketi. Ewe Yerusalemu. Sikia. Sasa ungeanza kuondoka uketi. Huku baba. Soma basi. Jikungute mavumbi. Uondoke. Uketi. Ewe
ujifungulie vifungo vya sima yako, ujifungulie vifungo, ujifungulie vifungo, ujifungulie vifungo. Unacheza uko pale, lakini huwezi ukafika kwa sababu uko chini, na neno likija linakwambia inuka, ujikungute mavumbi na uondoke, uketi. Pokea Baba. Muujiza wako niliouona uje. Amen. Uje Baba. Amen. Uje. Kwa maana nikakuweka hapa. Hapo unapokea double. Kama sivile, mimi sifanye vitu sana kazi. Na siku nitakuwa siko hapa, hata kule Bwana atanipeleka, sitafanya vitu sarakasi. Amen. Sifanyi vitu sarakasi, nafanya vile Bwana ananiambia fanya. Amen. Kwa nafikiria nakaa hapa siku zote naondoka. Fanya vile Bwana ananiambia fanya. Jikungute, muondoke. Shida tukiisha simamishwa, tukijikunguta atuondoke, tunakaa pale pale. Unaangalia ndugu tangia miaka 3 iliyopita ako pale pale. Unaangalia mama tangia miaka 4 iliyopita ako pale pale. Mama, ni nini ubadiliki? Mzee, mbona ubadiliki? Hataki kuondoka. Na kama alijikunguta. That's why neno linasema. Soma tena basi. Jikungute mavumbi, ukijikunguta mavumbi unaondoka, uketi, unaketi. Yerusalemu. Tena unataja jina wewe Yerusalemu. Vifungulie vifungo. Sasa sikia. Vifungo havifunguki au jifunguli pale ulipokuwa unaambiwa inuka. Havifunguki pale ulipokuwa unaambiwa ondoka. Havifunguki pale ulipokuwa unaambiwa keti. Vinafunguka baada ya kukamilisha hayo yote. Ndio unaambiwa sasa sabodi, jifungulie vifungo. Jifungulie vifungo, ewe Yerusalemu. Anaambiwa vifungo vya Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako. Binti Sayuni uliyefungwa. Jifungulie vifungo vya shingo yako. Jifungulie vifungo. Jifungulie. Kuinuliwa kwako kumikononi mwako. Kuinuliwa kwako kuko mbele yako. Jifungulie vifungo shingoni mwako. Amen. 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 Sasa mtu amekaa tu pale. Amekaa tu pale. Unajua historia ya boma hii? Historia ya boma hiyo ulisikia? Wewe uko anga gani? Wewe uko kiwango kipi? Wewe ni wa kufungua vifungo. Hata zile ulisikia, hata zile ulielezwa. Wewe ni wa kusema historia inasema hivyo. Lakini mimi ni mtu niliye na nguvu ya kufungua vifungo. Nimekuja kutangaza kujikung'uta na kuondoka na kwenda kuketi. Kwenda kuketi kwa baraka. Kwenda kuketi kwa miujiza. Kwenda kuketi kwa afya. Kwenda kuketi. Amen. Mami, Bwana asifiwe. Kuna kitu Bwana naendelea kukuombea tu. Kitafanyika. Anaweza kujikung'uta. Unajikung'uta. Alafu unasimama. Unaendelea tena. Wewe ushawajiuliza wakati neno linasema na vitabu vitachukuliwa. Ni nini chako na mimi kitakuwa kimeandikwa hapo? Nini chako kitakuwa kimeandikwa hapo? Nini kitakuwa kimeandikwa hapo? Chako. Bwana asifiwe. Kule Moroko si hapo. Unakuta watu wengi ambao wanasema tunaenda mbinguni. Lakini ukweli ni kwamba hawaendi. Watu wanasema songea songea. Songea songea. Songea songea. Baraka za kungojea.
anaambia wengine wasongee, baraka zinawangojea, lakini yeye ndio. Unaona mtu unaweza kukaa na mtu akawa abadiliki, lakini mwingine akaja akabadilika ukiwa na yeye. Mkatembea mimi na mtu, mke wa mtu, kama vile wewe ulivyo mke wa mtu, akawa hawezi kubadilika, lakini mwingine akaleta mikononi mwako na Bwana, ambaye hata watu wakimwangalia wanasema hata najisi kadiri ni msengeti, lakini katika kuendelea akabadilika kuliko yule uliokuwa naye. Maana yeye aliposimama alijua nilikuwa nimeanguka, na neno likaniambia nisimame, na akasimama. Na baada ya kusimama hakuachia pale, akajikumuta. Mambo yale yalimutatiza, mambo yale yalimuumiza, na baada ya kuyakumuta akaondoka. Sasa akaenda akaketi wapi? Amen. Alafu akaanza kufungua vifungu vya mume wake kutorudi nyumbani, vya mume wake kulala nje, vya watoto wake kutokutii. Akaanza kufungua za watu wao kutompokea, akaanza kuzifungua za mafia kutokumpokea, akaanza kuzifungua, anaanza kuzifungua. Nduguze kuelewa, anavifungua mpaka akiwa anakaa hivi, makazini zake wanampigia simu, maana wanajua akisema kitu mambo yanakuwa sawa. Bwana Yesu akwesi. Jifungulie vifungo. Simama, uondoke, ujikumuti. Soma hiyo kilini malizia. Mstari wa 3. Maana Bwana anasema hivi, mliuzwa bure. Maana Bwana anasema hivi, nyinyi si mliuzwa bure? Mtakombolewa bila fedha. Mtakombolewa bila fedha. Bwana kuwe sifa. Mambo yako Bwana ayabadilishe bila fedha. Mambo yako Bwana ayatende. Maana kumbe kuuzwa kwako wewe uliuzwa bure. Matatizo yale unaotatizika au sahihi huo unatatizika, wako watu waliotangulia. Napenda vile neno linasema, na kuanzia sasa mithali hii haitatumika tena, ya kwamba wazazi walikula mzabibu mwitu na meno ya watoto yakatiwa ganzi. Ni kweli ulipata kwenu pakiwa vile, lakini wewe unaweza kubadilika, unaweza kuwa na utofauti, unaweza kuendelea. Uliuzwa bure. Babangu aliuzwa bure. Sasa yeye hakutajirika, yeye hakuwa na kabloti, yeye hakuwa na gari. Hizo na mimi nazipokea kwa jina la Yesu. Maana neno linaniambia mahali alipokuwa ameanguka, mimi nimesimama, nikajikunguta na nikaondoka, nikaketi kwa baraka zangu. Bwana asifiwe. Ni lazima uone kusonga. Lazima uone kusonga. Lazima uone kuendelea. Uone kufika mbali. Uone miujiza yako ikitiririka. Kama basi. Sawa. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni. Na Mwashuru akawaonea bila sababu. Nimetangaza wacha kuonewa bila sababu. Wacha kuonewa kwa jina la Yesu. Wacha kuonewa wewe. Mungu ainue kiwango kingine, usionewe kwa jina la Yesu. Kila anayekuonea nimetangaza Bwana aende juu. Nimetangaza Bwana awe kinyume chake katika jina la Yesu. Kila anayekuonea nimenena kwa jina la Yesu. Anasema mlionewa. Mlionewa bure. Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni. Na Mwashuru akawaonea bila sababu. Akawaonea bila sababu. Wale mnaonewa bila sababu, ninatangaza kwa jina la Yesu, Bwana awatetee. Wale mnaonewa bila sababu, Bwana awatetee. Bwana awatetee. Na wale wanaonewa wakiwa na sababu,
Maana anasema ulionewa bila sababu. Kumbe kuna wengine kuonewa akiwa na sababu. Sio bure. Sasa mimi ninanena, wewe uliye na sababu ya kuonewa, Bwana aguse moyo wako uachilie hizo sababu. Bwana aguse moyo wako uachilie hizo sababu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Na wale ambao wana sababu ya kuonewa, ndugu wako kinyume na wewe, dada wako kinyume na wewe, hakuna kitu kizuri wanaweza sema juu yako. Bwana akupatie kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu. Bwana akupe neema nyingine katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupeleke kiwango kingine. Amen. Amen. Simama kwa miguu yako.